katikati ya uwanja. Sasa wanataka kutuletea display maridadi kabisa. Watakuwa na onyesho kama uko nje arena, ingia ndani sasa. Kwa sababu hancha inaendelea katikati ya uga ya arena. Na kama haujaingia ndani, ingia sasa. Malipo ni shilingi 200 kwa watu wazima, watoto ni shilingi 200 peke yake. Tunaenda kuendelea kufunga jambi ya mahala 2022. Wanataka sasa kujitawanyisha. Kama mnavyojua, Jamhuri ya Kenya ni jamhuri ambayo imezingirwa na misitu katika mipaka na vile vile katikati ya nchi. Hii ni kuashiria pote wameshika doria wana misitu hawa, kuhakikisha kwamba wale wanaoharibu misitu yetu hawapati nafasi. Hebu tazama wataji